nzuri katika matokeo ya kidato cha sita ili katika harakati zao za masomo. Tujiunge naye Mtumwa Said kwa ufafanuzi zaidi. Akitoa cheki hizo kwa wanafunzi hao, meneja watu wa Zanzibar Juma Amer amesema fedha hizo wamezitoa baada ya wanafunzi kusoma zaidi masomo ya sayansi ambayo ya ushindani wa soko la ajira. Ni pesa zikapotea. Unaweza kuwa na nyumba kubwa tu nzuri kabisa, unaweza ikao elimu kwenye kichwa chako always na mpaka kifo kinapotokea, na hakuna ambaye mtu yote ambaye anaweza kuja kuiba elimu yako kwenye kichwa chako, kuja kuunguza elimu yako kwenye kichwa chako kando. Basi elimu yako kwenye kichwa chako ni elimu yako forever. Wanafunzi saba walipatiwa cheki ya shilingi 500 kila, waliopata alama B za masomo ya science. Kwa mwanafunzi mmoja aliyepata shilingi milioni 1 na mwanafunzi vizuri katika masomo yote ya science Mikidadi Mahmud ame shilingi milioni 3.5. Nakushukuru sana kwa kutupa msaada kama huu hapa. Nimefurahi. Hii itakuwa ni one among the challenge ambayo itakawezesha wanafunzi tu ambao wanatarajia kufanya mtihani mwakani kufanya. Hii tutaitumia katika mambo mbalimbali, hususan katika masuala mazima ya mavyuo, na vile vile tunawashukuru Greenlight Foundation kwa kutoa kwa hamasa zao na connections zao ambazo zimezawadiwa zawadi hii. Aidha, benki hiyo imefungulia akaunti wanafunzi hao ambao hao wameelezea kufurahishwa na msaada huo na kuahidi kuendelea bidii zaidi. Mwenyekiti wa Greenlight Foundation sa ambaye amehamasisha benki hiyo kuwapa cheki hizo, taasisi hiyo itahakikisha na wasaidia wanafunzi kupata wafadhili masomo yao. Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.